Hali namna gani, weekend ilikuwaje, shughuli maruweruwe? Leo ni siku ya Jumatano, tukutane saa 10 na dakika 40 kwenye gumzo la Sport Radio 47 na mambo chungu nzima sana. Huyu Cherergai bado anazungumza. Nasema nini huyu? Ama ni ile hasira kutimuliwa kwenye bunge. Uliona kizaazaa kilichotokea. Bado vita vyake vya maneno na waziri wa michezo vinaendelea. Tutaliangazia kwa kina na ni kwa nini wanariadha wetu haswa mbio za marathon hawakufanya vizuri. Lakini yote hayo 9:10 Rubiales, ni nini kinafanyika kwa sasa kule Hispania? Joto limepanda. Mpaka mamake tunaambiwa amesema hadi chochote amejifungia kanisani hadi waachane na mwanawe rais wa FA kule Rubiales. Sasa sikiliza hili. Kumefanyika uchaguzi wa FA kule Mali, amechaguliwa rais mama tu akiwa ndani korokoroni. Ni kionjo tu saa 10 na dakika 40 kwenye gumzo la spoti. Nina kama nusu saa hivi. Tukutane bwana Hassan mwana wa Ali hapa, au sio?